Nilihitaji ajisikie hana msaada wowote kama vile watu wangu walivyokuwa kabla ya kupelekwa kuteketezwa kwenye kambi za vifo, alisema Rafi. Sasa tuangalie siku ya kumsafirisha Adolf Eichmann. Kwanza kabisa, Eichmann alivarishwa nguo za wafanyakazi wa ndege ya El Al, ambazo nguo hizo zililetwa na Rafi toka Israel. Halafu alinyeshwa chupa nzima ya whisky na kuachwa katika hali ya kulewa chakari. Rafi na timu yake walivalia suti zao na kidogo wakanywa whisky. Walimvarisha Eichmann kofia ya shirika la ndege na kumweka kwenye viti vya nyuma. Rafi aliendesha gari mpaka kwenye kambi ya jeshi, huko ambako ndege hiyo ilikuwa inawangojea. Injini tayari zilikuwa zikichemka. Katika geti la kambi hiyo ya jeshi, gari likasimamishwa na wanajeshi wa Argentina. Kwenye viti vya nyuma, Eichmann alikuwa anakoroma. Gari lilikuwa linanuka kama kiwanda cha pombe. Tulijifanya kama juice walioparamia na kushindwa kuendana na vinywaji vikali vya Argentina. Wanajeshi wale walifurahishwa na hilo jambo, hawakumtazama Eichmann mara mbili, anaeleza Rafi. Ikiwa saa 6 kasoro dakika 5 siku ya tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1960, ndege iliacha ardhi ya Argentina, huku Eichmann akiendelea kukoroma, sasa akiwa katika chumba chake mahususi kabisa ndani ya ndege. Baada ya kusikilizwa kwa urefu wa kesi yake, Adolf Eichmann alikutwa ana makosa dhidi ya ubinadamu. Kwenye siku yake ya kunyongwa, Mei 31 mwaka 1962, Rafi alikuwa kwenye chumba cha unyongaji. Eichmann alinitazama na kusema, muda wako unakuja Myahudi. Nikamjibu, lakini sio leo Adolf, sio leo. Shingo yake ilimezwa na kitanzi. Eichmann akatoa sauti ndogo ya kubanwa, kisha kukawa kunasikika sauti ya mwili wake tu ukibembea, sauti ya kuridhisha kabisa, anasema Rafi. Jiko maalum liliandaliwa kwa ajili ya kuchoma mwili wa Adolf Eichmann. Ndani ya masaa, majivu yake yalimwagiwa baharini ndani ya eneo kubwa. Hakikutakiwa kibakie kiashiria chochote cha Adolf Eichmann juu ya uso wa dunia. Baada ya hapo, jiko lililomchoma liliharibiwa na kutotumika tena. Jioni hiyo, Rafi alisimama ufukweni na kutazama bahari, kisha akajisikia amani kabisa kumaliza kazi yake. Sasa tutazame visa vya mauaji na Mossad. Kidon ni moja ya unit ya siri sana ya Mossad, aidha ni Mossad ndogo, mini Mossad, au ni sayari ya kipekee yenye mzunguko tofauti na nyinginezo. Ukweli ni kwamba operation za Kidon hukingwa na siri mno, strict secrets, na zaidi hulindwa na usiri wa jumla wa jeshi la Israel mbele ya vyombo vya habari. Lakini yote hayo hayatoshi kutufanya tusipate taarifa juu ya taasisi hii nyeti, namna inavyooperate, saikolojia za watendaji wake, na hata pia hisia tendaji au mudi za wauaji hawa. Hii taasisi kisu ni ndogo lakini fanisi, na huajiri wanaume na wanawake ambao tayari wameshajithibitisha kwenye huduma zao za kijeshi au kwenye shirika au kazi zingine za kijasusi. Watu hawa huchambuliwa kwa hatua mbalimbali, ikiwemo kupembuliwa na kutunzwa katika saikolojia dakizi, na hata zaidi kwenye ujuzi wa kuwafanya wakamilishe operation zilizo kwenye kingo. Wengi wao hutokea kwenye vikosi maalum vya upambanaji ndani ya Israel,
kama vile Sayereti, Matko na Flotila 13. Sayereti Matko ni kikosi maalum cha ujasusi kinachojihusisha zaidi na ukusanyaji data information gathering, ambayo ndio huwa chachu ya mipango kutandazwa. Ndani ya kikosi hiki ndipo alipotokea aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Israel, Bwana Netanyahu. Flotila 13 ama Sayereti 13, hiki ni kikosi cha makomando ndani ya jeshi la ulinzi la Israel. Hawa ndio wanaume waliohusika na mgogoro wa Gaza na vita ya Israel dhidi ya Lebanon. Watu hawa ambao ni Kidon hufundwa na walimu wenye motisha ya hali ya juu sana, na hufanya kazi kwenye timu ndogo ya watu wawili au wanne. Kwa kila timu hizi huenda kwa jina la Kiebrania Kulia, a team or connected link. Japo kuwa hakuna mahali idadi ya Kidon imewekwa wazi, lakini kuna kilot kadhaa ndani ya Kidon, na kwa ujumla hukusanywa kwa kuitwa the team. Kidon wamejigawa katika vipengele mbalimbali kiasi kwamba hata ofisi zao hazipo ndani ya jengo la Mossad pale makutano ya Griloti. Kwa ugumu sana huwa wanaenda kwenye ofisi za Mossad, na pia wengine hawajiwani kama wote wapo Kidon. Hata kwa baadhi ya wafanyakazi wachache wa Mossad wanaofanya nao kazi Kidon, hutumia majina ya kufikirika ili wasijulikane. Yote hii ni kufanya Kidon iwe ya siri sana. Kwenye uwanja wa mapambano, Kidon hutumia jina la tatu na muda mwingine hata jina la nne ama utambulisho wa tano kabisa. Mafunzo yao uhusisha karibia kila kitu ambacho mtu anaweza kuhani kichwani, wakiamini kwamba vitu hivyo vitahitajika katika ndaki ya ujasusi. Lakini pia utazamaji yakinifu, close observation, kukwepa utazamaji yakinifu, shaking off, surveillance, na namna ya kuvisoma na kuvichambua vitu, watu, majengo, na mwishowe kuzimeza hizo taarifa na kuzitunza kichwani, memorizing info kwa muda mrefu. Ndio maana wanahitaji watu ambao wapo smart kichwani. Ni wazuri mno kwenye ukumbuzi wa vificho, codes, na namna zao za siri za kuwasiliana bila ya kuamsha tahamaki yoyote. Mifano ya mawasiliano yao ni kama vile jasusi hukuna pua yake ama kuvuta sikio, au njia yoyote ya kutumia viungo vyake kumpa taarifa mwenzake. Moja ya ujuzi wao ni kuwa mpole katika hali yoyote, na pasipokustushwa ama kukereshwa na uingiliaji wowote usiotegemewa, maswali ama kukaribiwa. Kwenye riwaya ya mtu mkubwa sana kwenye swala la uhuru wa Israel, Bwana Ben David Gurion, mwanamke mmoja mhusika wa Kidon pamoja na mwanaume aliyemfunza, walitumwa kwenda kupenya kwenye kiwanda cha nchi ngeni ambako kilikuwa kinatengeneza vijisehemu au parts vya silaha za Irani. Wakiwa katika eneo la kazi, waliingiliwa na mwenzao mwana Kidon aliyekuwa anayehusika na nyanja ya ulinzi, akiwataarifu kwamba kuna ugeni wa ghafla eneo hilo ambao unaweza ukafanya kazi yao isitendeke. Kisha baada ya hiyo taarifa, mlinzi huyo akatokomea. Wahusika wale wawili wa Kidon waliokuwepo ndani, yule mwanamke na yule mwanaume, walikuwa wanafahamu fika wapi pa kuelekea kukutana na gari la kuwaondoa eneo hilo, na walifanya hivyo pasipo papara. Kila mtu alikuwa mtulivu kama barafu. Kwenye uniti hii ya Kidon, neno kuogofya halipo kabisa kwenye kamusi yao. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davista Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisupporti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima. Yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge. Tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi: 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.